been in politics for so long, can they show a single thing they have done in Ukambani? One. Kanisa moja pale, shule moja pale, basi moja, hakuna. Sasa the last time William Ruto alikuwa hapa, mimi nimekuja. The leaders are around here. So, ukienda area zingine, viongozi hata wale wa upinzani wanafanya kazi. Lakini mimi napongeza huyu mheshimiwa, hata wewe mheshimiwa kwa CDF, put good money in this school. You know, the way I look at these premier institutions, these premier institutions in every county, it is good to put sufficient funds. Mujenge shule moja ya county. Shule ambaye itakuwa the model school in the county. So mheshimiwa, consider and put sufficient funds in this school. We'll do what we can do as a government. Sisi wenyewe tutachangia. Wazazi wachangie, then we see what we can do. So vijana, vile nimekuja sasa, muko sawa? Tupange bashi kidogo, sindio? Kwa sababu sasa, waheshimiwa wameongea mpaka umechelewa na lunch. So wacha mimi si nipange lunch ya kesho. Sindio? Kwa sababu nimekuja mimi ni kiongozi, hamwezi kula ila lunch mumezoea. Si mkikula chapati ni sawa? Na soda. So ile captain, wapi that good captain? Yeah? Nitakupatia 500,000 ya lunch ya hao vijana kesho. Mpange vizuri. Ndio hao vijana waweze kukaa sawa sawa. Sasa wacha tufanye ile kazi imetuleta hapa. Sisi tumekuja kazi. Sisi ni watu ya kazi. Siasa imeisha, tuko kazini. Aya, mwalimu, how do we go?